wengine ni watu wa siasa na mdomo na kujitafutia kazi kubwa na watoto wao kazi kubwa. Kama vile ndugu yangu kwa haya ameuliza hapa, kama umeshindwa na kura, enda nyumbani utulie ungojee next time tukushinde tena. Eh. Wacha kusema tunasuba walivalisha watu kama sisi ndio mwenye taste mino. Kawaya. Hebu ndio hiki cha mino isikie mbona? Mundu hii ikiesilia mutuata, mundu hii ikiesilia mutuwe ukunaisilia ndiii itafanyia kazi. Na serikali ambayo inaweza kufanya kazi ni ya wiki ya mruto, hawa ingilo wachana Porojo. Jana nilikuwa na sere takabinduka le parliament, chikukutana na watu wa bomb blast. Wale miaka 25 waliumia wakati bomu lilipuka kule kwa Amerika na embassy kule Nairobi. Bado hajalipwa mpaka leo. Wanaingia serikali. Nikaangalia Minister of Foreign Affairs, walikuwa hata watambuliki, wanakuja wanafungua milango. Tukaangalia serikali imekuwa kwa muda haiwajali vile inavyopaswa kuwajali. Lakini wakati walikutana kwa mkutano wao juzi pale, wakaenda pale viongozi, Mama Karua akaenda kusema tunataka mpate haki yenu. Wamalwa akaenda akasema tunataka mpate haki yenu. Mheshimiwa Kalonzo kusoka akaenda kusema tunataka mpate. Mimi najiuliza hivi, Mama Karua alikuwa waziri wa justice. Hiyo miaka yote hawa watu wakiumia alifanya nini? Wamalwa alikuwa minister for justice, minister for defense, anakaa security council, alifanya nini? Mzee wetu Kalonzo Musyoka alikuwa minister of foreign affairs, mkuu wetu alikuwa anafungua mlango, alifanya nini? Lazima viongozi watambulikane na kile wanachofanya, sio tu upinzani peke yake, si ndio? Si kweli? Ujima wanakila wiki dada. Mijete. Kwa hivyo naambia watu wengi, wacheni Porojo, wacha tufanyie watu wetu kazi. Yeye leo mwenyeko kama msi. Naona ni kidogo